appointed by President Kenyatta to organize the BBI meeting in Eldoret has warned leaders allied to Deputy President William Ruto against disrupting and intimidating leaders championing the process. He spoke to KTN News' Elvis Koske. Kiongozi yoyote ambaye aheshimu rais na Prime Minister Raila Odinga, siamini kwamba huyo kiongozi anafaa kuwa ndani ya BBI. Kama watakuja, tutaona vile mienendo yao vile itakuwa, lakini kwanza waweze kuheshimu wao viongozi wawili, mambo ya handshake, na tuweze wakisha kubali hivyo basi, tutakuwa wote BBI na tuweze kuendelea. Yeah. Lakini kwa sasa tunaona ni kama bado kuna shida. Kwa mfano unaona, tukisema tuko na mkutano Eldoret, wanasema watakuwa na mkutano. Kweli tunajua kuna shida mingi. Iko shida ya mahindi, kuna shida ya maziwa na hizo zingine zote. Lakini hizi shida hazikuanza leo wakati tumeweka tarehe ya BBI. Zilikuwa. Na kwa nini hawakuweka hizo mikutano? Kama ile ambaye ilikuwa ukule Kakameka, wangengoja Jumamosi tukue na mkutano ya BBI. Then Jumapili waweke ile ya Mumias na waseme mambo yao. Ha? Kwa sababu hata mimi kama mkulima, wakiweka mkutano ya kuongea mambo ya wakulima, nitakuwa moja ya wale ambao nitahudhuria hiyo mkutano. Yeah. Bwana Gavana, labda uchungu wa wengi wa viongozi ama dukuduku lao ni kwamba wanasema kwamba rais alifikia mwafaka gani kukuteua bila kuwajuza, ni kama wengine waliachwa nje. Unafikiria kwamba ni nini ambayo ilisababisha kwamba Rais Uhuru Kenyatta akaamua kuteua wewe ilhali tuna magavana wengine katika eneo la Bonde la Ufa? Kwanza nataka kusema msimamo yangu ya kuweza kusupport handshake na BBI, kwa sababu uwezi chagua mtu ambaye aamini katika ile ambaye hawezi labda kuamini katika BBI na handshake aweze kuongoza. Itakuwa ni vigumu sana. Lazima kwanza ile ule kiongozi ambaye anaamini katika hiyo process ndio akuwe wa kwanza kupewa jukumu. Na nataka kusema kwamba hii kupewa tu ni mambo ya kukoordinate na kuhakikisha kwamba kila mtu wako ndani ya BBI. Lakini viongozi wale wengine wako, kwa mfano tukienda kule West Pokot, governor wa huko atakuwa ndani ya tutapanga wote, yeye ndio atapanga. Mimi siwezi enda kupanga mkutano ya wasingishu na kuna viongozi pale. That's all I have prepared for you on News Desk.